Budu ako sa mnou kvelí. A najdra na hny. A ja vám duru ja rigiči, ja tu sa nemír. A ja, čoro hui! Čoro hui! Wati ya joro mnyambu. Tumefurahi sana kufika hapa. Na mdozi wangu kuanza kusema asanti. Mlitusaidia sana. Tuseme ukweli, tulikuwa kwa kona. Tuwari hadu hasheke. Hii wadu walikuwa mnyamba ya rais wetu, na sisi wote tunataka tuseme asanti. Tumekuja hapa kwa mambo ya maendeleo. Tulikuja hapa tukamuomba mtusaidie na mkakubali, mkatupatia kura. Huyu rais wetu akachaguliwa, akaingia kwa kazi. Mugali mko kwa chama ya UDM mlihama? Harambee! Harambee! Sasa unajua wale jamaa ya kelele hawaelewi mimi. Hawanielewi. Unajua kila mtu afanya kazi yake. Kazi yangu ni kumlinda huyu rais. Wakikoroga kazi yake nawaambia muache. Si ndio? Siniwaambia waache. Sasa mimi naambia hao wawachane na huyu rais wetu afanye kazi. Mimi nikiwaambia hao handshake wawezekani, wanafikiria ni mimi. Na mimi sina msemo, nyinyi ndio matajiri wetu. Hii handshake mnataka hamtaki? Mnataka hamtaki? Ni wangapi pia anasema hataki handshake, hataki? Rais wetu umejionea. Mimi nikiongea, mimi sina msemo. Sisi ni watu ya kuajiriwa kazi. Sisi ni watumwa. Sisi ni watumishi. Sisi tunafuata yenu. Yenu ndio neno la mwisho. Mukisema hakuna handshake, hakuna. Mukisema hakuna handshake, hakuna. Na tunaambia hao, rais hata nusu mkate mnataka? Na cooperation. Sasa mimi nauliza, rais juzi wameenda, wametumana kwa rais. Wamelia. Oh, tumefika mwisho, tutafutia nafasi vile tutaondokea hii maneno ya maandamano. Rais amekubali. Wameambiwa endeni bunge muongee. Sasa wameanza vitisho ati watarudi kwa barabara. Si warudi? Kuna pahali barabara imeenda? Si tuko? Tunaambia hawa, mkitaka kurudi kwa barabara, murudi. Bora. Musiguse mali ya Mkenya. Si ndio? Neguadwa ito. Mukugia kwa nile huu? Mukugia kwa nile mshe? Kwe mwure na mwana mwana mwako? Na ulewa enake mwako, anangere chue ya mwenye chile. Kati kuo. Neguadwa ito. Kwa hivyo rais wetu tunataka kukuhakishia tukiwa Panjoro. Wewe fanya kazi yako rais ya maendeleo. Hii mambo ya mzee ya maandamano wachia mimi na hawa. Tumekubaliana? Ya mwisho rais. Wewe rais ni Mkristo, umetuambia tusamehe wale watu walitutesa na tumekubali. Wale waliharibu uchumi wetu tumekubali. Lakini kuna jambo moja rais, hapa Joro tutashindwa kusamehe. Wale wa jamaa walikuja hapa wakachochea wa Kikuyu. Wakawadanganya ati wewe ukichaguliwa rais watahamishwa hapa. Ni uongo si uongo? Ni uongo si uongo? Wakaenda kwa radio usiku mambo ya uchochezi. Na sisi tulikuwa tumesema ya kwamba